kinywa cha mtu mzima kinanuka, lakini maneno yake, uwepo wa kinywa iko kinachonuka, maneno yake ni dawa. Ni msemo mmoja uliotumika ndani ya tamthilia hii hapa ya maneno ya kuambiwa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa, kama nilivyoahidi kukuletea muendelezo mzima wa tamthilia hii hapa, na mimi natekeleza usemi huu hapo. Kwa unachotakiwa kufanya sasa hivi, kabla ya vyote, bonyeza batani nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kuwa na mimi kwa tamthilia, kwa muendelezo wa tamthilia hizi hapa zinazofuata. Sasa nilipoishia wiki iliyopita ndo napoanzia leo. Kama unavyojionea katika screen yako, ni Dr. Baraka akiwa katika mishemishe zake katika safari, anakutana na mpenzi wake, mwanamke ambaye anampenda, lakini ukumbuke kwamba alishapigwa limit na huyo mdada ya kwamba asiwachangane. Kwa hiyo Dr. Baraka anahofia mahusiano, anahofia kumuumiza huyo dada kuwa naye. Kwa hiyo anaamua, maamuzi anayochukua ni kujitenga sana na huyo dada, japo mdada anampenda na anampenda kupita maelezo. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kumweka tu mbali na kumwambia, fanya tu mambo yako, niache tu mimi niendelee na mishe zangu. Sasa huyo mdada anajisikia vibaya Dr. Baraka kumfanyia hivyo. Tukirudi upande wa pili kwa huyu mzee Sanadi, kama unavyojua mzee Sanadi katika tamthilia hapa amecheza ni mtu mwenye hasira, alafu mtoto wake ana mimba. Sasa anaumia, afu isitoshe kuna wale wadada watatu, kuna huyu mdada anaitwa Kisosi, ni mdada ambaye anaumwa na amemwambia kabisa marafiki zake haya kwamba yeye anaumwa ndio, lakini dawa ya ugonjwa wake ni huyu mzee Sanadi. Yani hamna yoyote ambaye atamsaidia tofauti na huyu mzee Sanadi. Sasa atumwa mdada mmoja kati ya wale wadada watatu kwenda kwa mzee Sanadi kumwombea msamaha na kumwambia mzee waende kwa yule mdada anayeumwa. Lakini mzee, kama unavyomjua mpenzi msikilizaji, situation alochukua ni kumfukuza huyu mdada na kusema hataki mazoea, yeye sio dawa wala nini, na ajui chochote kinachoendelea kuhusu mgonjwa dada yetu Kisosi. Upande wa pili tuko katika harusi. Kumbuka ni muda wa kiapo unafanyika, na ukumbuke kwamba Kitale alipewa hela kufanya liwezekanalo harusi sifanyike, lakini ndio muda huu hapa wa harusi. Dada Mariam anaolewa na mama yake. Mariam anachukia sana kitendo cha harusi kuendelea, lakini Kitale hayupo. Na ukumbuke kwamba Kitale ni mtu wa muhimu sana katika hii sherehe, ni dada wa anayeolewa, ni kaka wanayeolewa, kwa inatakiwa awepo. Sasa mama yake Kitale, maamuzi anayochukua ni kumpigia Kitale na kumwambia kwa nini haupo. Sasa Kitale baada ya kuona simu ya mama yake alijua tu mama yake atakusemaje, ndio maana hakutaka kupokea simu kwa muda huo, akampa rafiki yake vuta bangi mwenzake. Hii ni maneno ya kuambiwa mpenzi msikilizaji, mambo yaliyomo ni mubashara, ni mambo yale ya kikubwa, mambo ya kufunza. Ingia upande wa pili, baada ya dada yetu kutoka kwa Dr. Baraka, aliona situation ya Dr. Baraka na alijua nini kinaendelea kwa Dr. Baraka na alijua chanzo ni nini. Si unajua msemo maneno ya kuambiwa ni kwamba mchawi wako atoki mbali, mchawi wako ni ulionaye karibu. Kwa hiyo mchawi wake direct alijua ni dada yake ndiye chanzo cha kuharibu mahusiano. Kwa alichokifanya ni kumfuata tu dada yake na kumwambia kweli kwamba yeye anampenda Baraka na alihitaji kuwa naye, yani Baraka, Dr. Baraka muoe. Sasa dada yake alimwangalia tu kwa kashfa, kumjibu chochote. Upande wa pili, baada ya huyu dada kutoka kwa mzee Sanadi, arudisha taarifa na kuambia kwamba mzee amegoma kabisa kuja, na mzee amesema kwamba yeye sio tiba ya ugonjwa wako. Kwa hiyo sasa hivi unachotakiwa ni kuugua tu hivyo hivyo. Yule mzee amegoma kuja. Upande wa pili tunamkuta Kitale na rafiki yake. Kumbuka Kitale mama yake alimpigia simu na Kitale hakutaka kupokea simu, akampa rafiki yake, lakini mama aligomba. Kitale loi kamuuma, ikabidi achukue simu kutoka kwa rafiki yake na kuongea na mama yake. Mama yake kitu alichomwambia, alimwambia Kitale, kama wewe kweli ni mwanangu, inatakiwa uje kwenye harusi ya dada yako. Kitale alijibu tu kumridhisha mama na kumwambia sawa mama, nitakuja usijali. Upande wa pili ndo kama nilivyokuambia kwamba mchawi wako atoki mbali, ni mtu ambaye uko naye karibu. Kwa huyu mdada aambiwa na mdogo wake kwamba anampenda sana Baraka, lakini mdada hajataka kujua wala kusikia.
alimwangalia tu na kumkaushia kumwambia chochote. Sasa dada yetu Kisosi, ukumbuke kwamba anaumwa na yeye mwenyewe anajua chanzo cha yeye kuugua ni nini, ni huyu mzee, na mzee ndio hivyo ameshagoma. Kwa anaambia wala msihangaike, msiende popote. Mimi najua dawa yangu ni huyu mzee, msamaha wake ndio mimi dawa yangu, lakini kama hataki kunisamehe, mnaweza mkanipoteza, ni msihangaike kwenda popote. Sasa ndugu zake wamuuza hivi, kweli unachokiongea unamaanisha na ni ukweli? Lakini alichoambia ndio hivyo, huo ndio ukweli. Huku pia mama yake Kitale amesala, yani hataki kujua. Anachotaka ni kumtaka Kitale aje kwenye harusi, inatakiwa Kitale naye usike kwenye harusi. Kwa nini anakaa mbali wakati dada yake anaolewa? Anaonyesha kutokuridhishwa na harusi. Tukiingia pale kwa mganga, kumbuka mganga alimpigia simu baba yake Bakari. Sasa baba yake Bakari ni anafika, na ukumbuka kwamba baba yake Bakari ana uwezo fulani vya kikuona, anakusoma yani kila kitu. Kwa baada ya kufika tu alijua matatizo yanayoendelea katika familia yake, na alijua mwanana matatizo gani, na aliamua kusema ya kwamba mwanangu ameua hapo alipo, na akaelezea situation nzima ilivyokuwa mpaka kufikia mwanangu. Japo hakuwa kwa makusudi, ilitokea ni bahati mbaya, lakini alielezea short story kwamba mwanaye alimpa mimba mwanamke. Baada ya kumpa mimba, kuna ile kupishana kauli. Baada ya kupishana kauli, Bakari akawa amemsukuma yule dada. Baada ya kumsukuma yule dada akafa. Baada ya kufariki, sasa Bakari kitendo alichokichukua, alichoamua yeye ni kwenda kumzika tu, kwa sababu hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda. Kumbe kipindi aenda kuzika alijua ni siri, kumbe kaonekana. Alafu kibaya zaidi, kapigwa na picha. Hii ni maneno ya kuambiwa, mpenzi msikilizaji. Tunaendelea na tamthilia yetu. Kama hujachukua hatua ya kubonyeza batani nyekundu, ndo muda sasa huu hapa kubonyeza. Tukiingia upande wa pili, kumbuka ya kwamba dada yake Kitale aliolewa, ameshaolewa, sasa yuko katika familia yake, anakula raha na mumewe. Kitale aliambiwa aje kwenye harusi, lakini alipuuza maneno ya mama, hakuonekana mwanzo mpaka mwisho wa harusi. Na mpaka sasa dada yake yupo kwake, anakula raha, yupo na mumewe, mambo mazuri. Si unajua bana, zile za mahusiano, mahusiano yakiwa mapya, kila kitu kipya, yani mnaweza mkanunua hata nguo mpya zile zamani mkafuta, lakini kadri siku zinazidi kwenda na mambo yazidi kubadilika. Haya ni maneno ya kuambiwa, ndugu yangu, sio mimi ninaongea, ni maneno, na mimi nimeambiwa niongee. Kwa kama kweli unapenda hii tamthilia, usisahau pia kubonyeza button iliyochorwa kwa kidole kale ka Facebook ya kwamba umelike, umeikubali. Na kama unavyojiona, mpenzi mtazamaji, ni katika mahusiano mapya, kudamshi kupya, yani kila kitu kipya, mpaka nyumba mpya, makazi mapya, simu mpya, mipira mipya, selfie za kufikia, ndo kama unavyojionea sasa hivi Mariam anaishi kwa amani. Na ukumbuke kwamba alikuwa na mume wake wa mwanzo, yule ambaye alikuwa anambana, akimkuta kila na mwanaume anampiga. Sasa yule aliyokuwa amempa talaka, kwa sasa hivi hajaonekana, sijui amejipangaje kuhusiana na hili, lakini hii ndo maneno ya kuambiwa. Sasa tukirudi kwa mganga pale, tunamkuta Bakari analia na anamlilia baba yake. Baba yake inabidi amsaidie, sababu baba yake ni mtu mzima, anajua tatizo lilomkuta mwanaye na anajua jinsi ya kulisolve. Kwa anachoomba ni baba yake amsaidie. Kwa baba yake kama mtu mzima anajua jinsi ya kufanya, na alimwambia kwamba wewe umeua hata ukinificha, na alimuelezea situation nzima ilivyokuwa kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo Bakari alijutia makosa yake na kujiona ni mkosaji. Kitu alichokifanya ni kupiga magoti mbele ya baba yake na kumuomba msamaha. Hii ndio inavyotakiwa, ndugu mpenzi msikilizaji. Kama kweli umekosea, alafu usitoshe kwa mzazi wako, chukua tu uamuzi wa kufanya hivi, kupiga magoti na kusema neno nisamehe. Ni neno dogo lakini lina maana kubwa. Msemo watu wanakuambia, mdomo wa mtu mzima unanuka kwa kusikiliza, lakini maneno yanayotolewa kwake, yani maneno yanayotoka katika mdomo wake, ni dawa. Huu msemo kidogo umenikaa kichwani, na ni msemo wenye maana sana, mpenzi msikilizaji. Kitu cha kutakiwa kuweka kichwani ni hiko: mdomo wa mtu mzima ndio unanuka, lakini maneno yake ni dawa, inaweza kukusaidia kusolve matatizo yako. Kwa hiyo tukiachana na hapo, upande wa pili kwa Bakari, polisi waje. Polisi kuja kufanya Bakari, kwa sababu taarifa imeshafika kituo cha polisi kwamba Bakari kaua, amehusika na mauaji ya binti. Sasa
inatakiwa aende polisi akaelezee ilikuwaje kuwaje, na kwa sababu yeye ni mhukumiwa inatakiwa hukumiwe, na kosa kama hilo kumbuke ni kosa kubwa, sio kosa la kitoto. Kwa ubakali hapa lazima adhibiwe. Kwa mamake anakuwa anapata wasiwasi kidogo, nini kimekuta Bakari, alikuwa juu. Sasa baada ya mapolisi kufanya upelelezi, ikabidi tu amwambie kweli kwamba mwanao kaua. Dada watu aingia na wasiwasi, mdogo wake pia aingia na wasiwasi, yani mpaka waamua kulia. Kwa nini? Lakini majaribu yanawakuta wao tu katika familia yao, yani ni wanaona kwa nini, yani Mungu kama vile hawasikilizi wao, wanasikiza wengine. Lakini kila kinachotokea katika mafanikio, kila kinacho wanakuambia hakuna mafanikio bila changamoto, kila kinachotokea katika familia yako, ndugu mpenzi msikilizaji, ni hatua tu za mafanikio. Usione wewe unapewa majaribu makubwa kuliko mwenzio na kuanza kutoka ulimba. Hapana, kila kitu ni mipango ya Mungu, yani kila hatua unaopitia ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo situation unafikia, unajiona wewe una matatizo, lakini kuna watu wenye matatizo makubwa zaidi yako. Kwa hiyo kitu kinachotakiwa sasa hivi ni kumuomba Mungu tu akulinde na akuepushe na matatizo kama hayo, akusaidie katika changamoto unazopitia. Ndio hapa sasa kwa Bakari, hatua ni mbaya aliofikia Bakari. Yaani Bakari situation aliofikia ni anaona ni bora kujiua. Tukachana na hapo, tunarudi kwa Kitale, mchungaji wetu. Yuko Kitale, pita na kukutana na afande. Afande anamwambia, leo sijaja kwa shari, kuna mtu namtafuta, kwa nachokuomba naomba unisaidie. Atoa picha. Baada ya kutoa picha na kumuonesha Kitale, Kitale ile picha alikuwa anaijua, sema hakutaka kumchomesha kwa sababu ni rafiki yake, ni Ikram. Sasa baada ya kuiona akamwambia polisi kwamba huyu si mjue kusema kweli, akarudisha picha hiyo kwa sababu polisi anaweza kumkamata. Kwa Kitale alichokifanya ni kurudisha picha na kuomba kukimbia. Ndio maamuzi ya wauni, sunajua bana za Kitale. Haya, tukiachana na upande huu tunarudi upande wa pili wa Bakari. Bakari bado anajifikiria tatizo lake, atalisuluhisha na milioni tano zake akiwa ameshika mkono. Pesa sio kitu kwenye changamoto kama hizi. Kikubwa ni kumwomba tu Mungu atuepushe na atusaidie katika changamoto hizi hapa. Sasa Kitale baada ya kukimbia kufika kwenye kona, alimpigia rafiki yake Ikram ile picha aliyopewa, kumbuka ni ya rafiki yake. Sasa baada ya kufika kwenye kona, anampigia na kumwambia, bro, nilikuwa katika pita zangu nimekutana na polisi. Sasa baada ya kukutana na polisi, alitoa picha na kunipa picha yako, kidogo nilishtuka, inaonekana kuna kitu kinachoendelea. Kwa mimi nilimwambia sikujui wala nini, nikakimbia. Na Ikram, kumbuka ni gaidi, sura yake inaonyesha. Kwa alichomwambia ni kwamba usijali, achana naye, wewe ni bado mtoto mdogo. Upande mwingine, tuko katika harusi. Kumbuke tunaelekea katika kile kipindi cha baada ya harusi. Si unajua baada ya harusi nini kinachofuata? Hii mambo ni moto moto, wanasemanga. Kwa hiyo ni kitendo cha kuchukua mke kwenda kwenye honeymoon kule, yani unashindaga uchi siku ngapi, yani unashinda tu uchi. Sio unashinda uchi unafanya nabi, hapana, unashinda uchi unapanga maisha. Asante mpenzi msikilizaji.